Na Mike, unaonaje hii maneno ya wazazi na majina? Ah, ndugu yangu. Sema ukweli, wazazi wamekosea. Kwanza mimi wazazi wangu na walaumu. Na walaumu sana. Imagine wazazi waliniita wanyama. Sasa mimi kazi kwa darasa tu ni kufuta mkia, kufuta mkia. Wazazi walimu wananitusi huko, watoto wananichekelea. Nafikiria shita ni mimi. Kumbe ni ukondo uko ndani yangu. Sasa na yeye sister yangu wakamuita wanja. Sister yangu na yeye kukula si anakula nduku yangu. Anakula kama mucho. Ukimuita kwa ukeni wako. Awai, unaweza fikira nakula chakula mpaka ya kesho. Sasa kuna mwingine sasa hapo jirani wetu Muislamu ameita mtoto Fatuma. Mtoto ni mchafu. Unaweza fikiria yeye na chao ni mandugu na madada. Ndugu yangu huyo msichana ni mchafu. Sasa kuharibia sana. Kuna wengine, kuna mwingine aliita mtoto Kasuku. Huyo mtoto ndugu yangu, mtoto ni mrembo, mtoto inyanya. Lakini mtoto ukimwambia atienda kwa meko upike, anakuambia yeye haezi enda kwa meko. Shida si yeye. Shida ni uplastiki uko ndani yake. Unachua plastiki na mota siendani. Atayeyuka. Sasa wazazi tafadhali, wachunge machina zenye wanaita watoto yao. Mimi naweza sema namna hii.